Msimamizi mkuu wa kituo hiki na watumishi wenzako wote. Sisi tumekuja hapa kama nilivyosema kwa ajili ya appreciation. Kushukuru na kukubali kazi ambayo mnaifanya katika kanda yetu. Mnafanya kazi kubwa sana. Na kama mlivyoonyesha wenyewe katika shughuli zenu ambazo tumepita kuziona, yako mabadiliko makubwa, na hasa katika zoezi la utafiti wa mbegu zinazofanana na mazingira ya wakulima wetu. Kila tulikopita tumeona improvement, mlipokuwa zamani, tulikopitia na tuliko kwa sasa. Na niwaambia hata kule kwa wakulima lugha yao sasa sio hiyo ya zamani. Baada ya kupeleka tafiti mbalimbali, mbegu mbalimbali, hata lugha yao imebadilika. Hata utendaji wao umebadilika. Lakini hata uzalishaji wao umebadilika. Umebadilika. Na rekodi ziko dhahiri. Hayo ndio malengo ya kuwepo kwa sisi hapa kama chuo cha utafiti. Nirudie kusema, hongera sana kwa kazi mmefanya. Mazingira ya utafiti wetu yanabadilika kila kunapokucha.